de campo nokwenda Mexico tumesikia na ndio dunia ilikuwa inahamasishwa wafanye wakina mama wachukue maendeleo, kwamba wakina mama ni sehemu kubwa sana ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo nikarudi, sikukaa sana mwaka ule ule wa 75. Niporudi tu mama nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa, nikuwa mkuu wa mkoa wa kwanza mwanamke mwaka 75. Mkoa wa Morogoro. Nikiwasimulia watu hiyo hadithi wanacheka. Nilipokwenda Morogoro wakati ule chama kimoja, wewe mkuu wa mkoa na kwa pia ni katibu wa tano wa mkoa. Basi mwenyekiti wangu wa tano wa mkoa akiwa kwenye halmashauri kuu tena ndani ya jumba hili la Karimjee, nimefanya agenda tayari, ndio kikao changu cha kwanza cha halmashauri kuu ya taifa ya tano wakati ule. Kanyosha mkono, tumekaa hivi mimi hapa yeye munda nisema sawa mwenyekiti na madresi mario. Hivi katika mikoa uliyoichagua ya kufanyiwa majaribio umetuchagua sisi, tuletea mwanamke. Nimekaa pembeni, lakini nilikuwa nimejifunza nini ujasiri. Nimekaa tu nimemtazama nimemtazama tu mwalimu. Alikasirika, nikanyosha mkono nijibu. Labda mwalimu alikuwa hajanielewa vizuri, fikiri nita na mimi nitasulita nani. Lakini baadaye nika insist kunyosha mwalimu, akasema nataka kusema nini. Nikasema naomba mwenyekiti, naomba nikuambie, na naomba wewe wote mlioko hapa, mwenyekiti, kama kweli na wewe unakubali kwamba mimi najaribu, nataka nionyeshe kwamba hii majaribio haya yatafaa sana, na nitaonyesha kwamba mwanamke ana uwezo. Tena nataka nikuhakikishie nitafanya kazi kubwa na nzuri kuliko hata wao kuwa mikoa. Nataka na hapa mimi na hapa kwa niaba ya wanawake wenzangu, na nina hakika baada ya hapa mtajua kama kumbe mwanamke ana uwezo. Hilo tu nataka kusema, naomba mniamini kwamba uwezo ninao, jinsi ya yangu ni yangu, lakini uwezo ninao. Naomba tu mimi nafasi nimeipata, nataka niuonyeshe, tena sio kwa ajili yangu, nikatima pale, nataka niuonyeshe kwamba wanawake wanaweza, na ninakuomba baada ya hapo uhakikishe kwamba unachagua wanawake wengi sana, na hakika nitaonyesha mimi uwezo wangu. Na kweli nilijitahidi sana, na baadaye wanawake wengi wakachaguliwa kwa kuwa wilaya, kazi ikawa mzuri tu. Nikahama kutoka Morogoro, baadaye nikaenda Dodoma. Nilipofika Dodoma ndio wakati CCM imejazaliwa, tukafanya sherehe ya miaka 10 ya CCM pale mwaka 77 pale Dodoma. Basi tukafanya taratibu nzuri sana, tukafanya mashindano mazuri sana, mama, ni sherehe nzuri sana ya kutimiza miaka 10 ya CCM. Tumemaliza tu hivyo, nimekaa nyumbani nimechoka, na ndio unaitwa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kuwa mikoa, nikatoka pale, nasa nitajisemea mwenyewe, namwambia mtu kumwambia rais ile kazi alionipa sijamaliza bwana, kulikuwa na sherehe. Sasa kwa nini ananiita? Kafikia anataka kwenda, anakwenda kuniuliza kazi niliyokuwa nimepewa ya coordinate maratisi, kulikuwa na mambo yetu tunayafanya. Akasema hapana, wewe uje. Nikaje nafika hapa, ndio nikaingia kwa waziri. Basi katua waziri ilikuwa kwa ustawishaji makao makuu kwa chini ya rais pale pale kujenga. Kweli imeendelea hivyo, lakini nataka niseme mwalimu alitujenga sana wanawake. Tulikuwa wakati nikiwa kwenye UWT mwanachama tu wa kawaida, ukifika pale wanawake mama kama walikuwa ndio hasa, alikuwa ameshika bango na kumwambia mwalimu wape vyeo wanawake. Mwalimu siku moja akasema, lakini nikiwapeni hii wanawake, mbona pengine nyinyi wenyewe kwa wenyewe ampendani, mtakubali? Mama akasema tujaribu tupe, na tutakupa majina ya watu wanaofaa. Sasa si jina gani aliweka jina langu huko kijadili. Kwa hiyo mwalimu alikuwa alijenga sana sana, ili ikawa ndio nafasi nzuri wanawake kupitia UWT kuonyesha kama uwezo wao ni mkubwa. Na kumbuka kwamba wakati ule hali haikuwa ya wasiwasi kwa mwanamke akipa madaraka, hata kwaje ulikuwa mkubwa, naye ni mwanamume, alikuwa anajua kwamba mwanamke naye, lakini lazima naye afanye kazi kwa mazingira yaliyokuwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba mwalimu mimi nimefanya naye kazi tena sana, na
nakataa kufanya naye kazi. Ni na mimi nilikuwa namwambia mwalimu mimi si sasa kuleta dawa. Nataka nakuomba yetu tufanye taratibu moja. Chakua kina mama ambao una hakika kwamba utakapokwenda kufanya ile kazi wote watao. Unawe ujivunie kama tazameni wanawake wanaweza. Lakini mwalimu alifanishomu sana wanawake na mwalimu alijaribu ndio haya yote yanayotokea leo ya wanawake. Alianza mwalimu kwa sababu mwalimu alitaka kuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo watu wape nafasi. Na tulipata wengi. Mpaka akawapa mawaziri na kumbuka mama Juli Mani alikuwa waziri wa sheria. Tabitha Swali alianza kuwa waziri wa ardhi kama wa elimu. Sikumbuki ni wizara zipi. Alianza wakati huo. Na bahati mbaya sana kila mtu alikuwa anaangalia wanawake hao wanafanya nini. Lakini mimi nataka nithibitishe kwamba hata wakati ule watu hawajazoea. Watu walionyesha, wanawake wale walionyesha kwamba wana uwezo wa kufanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru ametujengea msingi, alitujengea msingi wa kujiamini. Alitujengea msingi wanawake kujiamini na alikuwa anathibitisha, anasisitiza hivyo kwamba kama alikuwa na msemo mmoja anatuambia sisi wakina mama, utetee kilicho sawa na kitetee kwa nguvu zako zote. Na mtu akikuuliza una sababu ya kukitetea hicho unachokitetea kwa sababu unakiamini. Nasema, alikuwa anasema kwa Kiingereza, support what is right and not who is right. Kwa hiyo kwa msingi huo mwalimu hata ili tukao tukakaa kwenye vikao, kwa msingi hata ukimbishia jambo anakubali. Na kama ukisema jambo mwalimu anakubali. Na kwa sababu alitujengea sisi kitu kama kaujeuri hivi kwamba una hakika unaweza ukasema jambo kama kumsema yeye kwenye kikao. Na mwalimu akakusikiliza akasema, lakini ile anayosema wengine wanaweza kusema wewe kwa nini una adabu? Mwalimu mwenyekiti amesema, mwalimu anasema hapana, hapa tunajadili hoja. Atujadili mtu. Kama ana hoja tuisikilize hoja, tujadili hoja. Tusifanye hoja ya nguvu. Tufanye tuangalie nguvu ya hoja yenyewe, sio vinginevyo. Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema mwalimu alinijengea ujasiri, alinijengea jeuri ya aina fulani. Hata wanasema maana tusaidie hiki, kwa kweli jeuri huu niliupata kwa sababu wakati wangu mimi kwenye kikao chochote na mbele ya mwalimu nilikuwa kwanza najiona salama kwamba chochote nitakachokisema hakuna mtu atakayekuja kuniuliza kidole kwa kuwa nimekisema. Na mwalimu alikuwa anasema sema mbele ya kikao, usiseme chini chini. Kusema chini chini ni kusengenya. Kama jambo nzuri lisifie, kama jambo baya liseme mbele ya meza. Na hata alipoleta ile hoja ya kwamba wasichana sasa wasiende JKT, sisi tulitetea sana. Na tulitoa sababu wanawake tulikuwa mle ndani. Tulisema ngaji mwingi wasema huu sio usawa. Usawa? Kama kuna jambo la usawa, ulijenge katika misingi iliyo sawa. Lakini uwezo kusema tutaka kujenga usawa wakati wenzako wametangulia, wewe uko nyuma unasema usawa. Yeye akitangulia atakuwa wa kwanza kusikizwa. Kwa hiyo mwalimu ngaji watu alikuwa anafikiri alikuwa anapendelea, lakini hakukuwa na upendeleo. Kwa sababu yeye alikuwa anataka wanawake tutoke katika utamaduni wetu tulikuwa wanawake nini. Tangu mila zetu, utamaduni wetu na nini. Hata elimu. Wakati mimi namaliza shule, wanawake walikuwa si wengi, walikuwa wamesoma. Mimi namaliza shule Tabora mwaka 59. Nikaajiriwa ndio nikaendelea na kusoma. Kwa hiyo si jambo ambalo mwalimu alikuwa analipuuza, alikuwa analijua. Na kwa kweli alikuwa na lengo kubwa sana mbele. Lakini kwa wakati ule angekuwa anakutana na kizingiti. Kwa alikuwa mwangalifu katika kufanya mambo yake. Lakini kwa wale wachache ambao kwa wakati wetu tulikuwa chini yake, alitujengea ujasiri. Nasema na jeuri. Watu wanaosikia maana nini, mimi nijenga ujeuri na mwalimu. Kwa kweli na wasi ogopi kitu. Mimi nikiamua kitu changu hasa cha kutetea wanawake na kisema kiwe kinampendeza rais, akimpendeze shauri yake, kinapendeza chama changu akipendeze shauri yake. Mimi mradi nachosema.